Siku ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba japokuwa kwa mateso unayopitia, japokuwa unapitia nyakati ngumu, unapitia hali ambayo ni ya mateso, unapitia hali ambayo ni ya maumivu, unapitia hali ambayo ni ya machungu, unaelekea katika hatima yako, unaelekea katika mazuri yako. Hapo ndipo kuna baraka zako. Unapoona ya kwamba umefinyiliwa, unapoona ya kwamba mambo yamekuwa magumu, unapoona ya kwamba mambo yamekuwa mazito, hapo ndipo kuna hatima yako. Ninaposoma katika Biblia, kulikuwa na mwanamke mmoja. Mwanamke huyu alikuwa amefungwa tumbo lake. Mwanamke huyu alikuwa anaitwa Ana, na tumbo lake lilikuwa limefungwa, hawezi kuzaa, hawezi pata watoto, hawezi pata watoto wowote, kwa sababu tumbo lake lilikuwa limefungwa. Lakini hakukosa kumwita Mungu, hata kama alikuwa anapitia machungu, hata kama alikuwa anakejeliwa na Penina, hata kama alikuwa anadharauliwa na Penina, hakuacha kumuomba Mungu. Hakuacha kupanda katika mlima wa Shilo ili akaweze kumulilia Mungu. Inawezekana ya kwamba unalilia wamekukejeli. Inawezekana ya kwamba wamekuutesa kwa sababu ya umasikini wako. Inawezekana ya kwamba wamekucheka kwa sababu ya ushida yako. Inawezekana ya kwamba wanakucheka kwa sababu watoto wako hawaendi shule. Wacha nikwambie siku ya leo, Hana ambaye alikuwa amefungwa tumbo lake, Hana ambaye alikuwa hawezi kuzaa, ambaye Penina alikuwa amemfinyilia, ambaye Penina alikuwa amemcheka, ambaye Penina alikuwa amemtukana, lakini Hana, kitu ya ajabu ni kwamba hakumwacha kumulilia Mungu, hakuacha kumwita Mungu aliyekuwa anamtumikia, hakuacha kupanda katika mlima wa Shilo ili akaweze kumtolea Bwana dhabihu, ili akaweze kumwita Bwana. Nimekuja kukwambia habari njema. Nimekuja kukwambia ya kwamba haijalishi magumu gani unapitia, haijalishi ni mateso mangapi unapitia, haijalishi watoto wamefukuzwa karo, haijalishi mume wako amekuacha, haijalishi mke wako amekuacha, haijalishi unalala njaa, haijalishi hujalipa kodi. Siku ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba hatima yako iko karibu kukufikia. Kuna baraka yako siku ya leo. Kuna baraka katika nyumba yako. Kuna baraka katika watoto wako. Kuna baraka katika familia yako. Kwa hivyo simama katika kazi ya Bwana. Simama katika imani yako. Imani yako ndiyo itakayokutetea. Imani yako ndiyo itakayokupigania. Wacha tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza, mstari wa kwanza kuendelea. Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja Lama, msufi wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Eliu, mwana wa Tou, mwana wa Sufu, Mwefraimu, naye alikuwa na wake wawili. Jina lake mmoja akiitwa Ana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye Penina alikuwa na watoto, lakini Ana hakuwa na watoto. Mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mchini kwenda mwaka hadi mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Ofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Turuke hapo twende mstari wa 5. Lakini Ana humpa sehemu mara mbili. Alimpenda Ana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story ya Ana, jinsi alivyokuwa amefungwa tumbo lake. Alikuwa hawezi kuzaa watoto. Alikuwa hawezi kumzalia Elikana. Hawezi kumpatia Elikana watoto. Ila Penina alikuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mateso ambayo unapitia siku ya leo, Mungu ndiye ameweka ili ushuhuda ukawe katika maisha yako. Pengine Mungu ndiye ameleta
hiyo mahangaiko unayopitia, ili ushuhuda wako ukaweze kushtua maadui zako. Siku ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba wewe ambaye unalia, wewe ambaye unahangaika kwa sababu umefika mwisho, umeona ya kwamba huwezi endelea, umeona ya kwamba ni heri ufe kuliko kuendelea kupitia mateso. Siku ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba hatima yako iko mbele, hatima yako inaenda kushuka, baraka zako siku ya leo. Hapo ambapo unaona ni kugumu, hapo ndipo kuna baraka zako. Hapo ambapo unaona kuna majeraha, hapo ndipo kunao baraka zako. Naposoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu alikuwa amepitia mateso, alikuwa amepitia mauchungu, mwili wake ulijaa vidonda, mwili wake ulijaa maumivu. Alikuwa akichukua na Bwana na chupa, lakini hakumwacha kumlilia Bwana, hakumwacha kumuita Bwana, hakuacha kumuomba Bwana. Siku ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba hata kama unapitia magumu, usiache kumuita Bwana, usiache kumtolea Bwana dhabihu, usiache kumtolea Bwana sadaka. Kwa hivyo, kwa sababu ya kwamba unaenda kufika katika hatima yako, unaenda kufika katika baraka zako, unaenda kufika katika mafanikio yako. Siku ya leo ninaenda kukwambia ya kwamba hao maadui ambao wanasema ya kwamba huwezi endelea tena, hao maadui wanasema ya kwamba huwezi fanikiwa tena, siku ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba wanadamu hawana uwezo juu ya maisha yako. Adui hawezi kukufanikisha katika maisha yako, adui hana uwezo katika maisha yako, hawezi kukuinua tena. Mwenye anaweza kukuinua ni Mungu, anaweza kukubadilisha ni Mungu, anaweza kukuweka viwango vingine ni Mungu. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba usichoke kumlilia Bwana, usichoke kumwita Bwana, usichoke kumwomba Bwana usiku na mchana, maana yeye ndiye jawabu katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba ilipofika wakati wa Ana kuzaa watoto wa Ana walijulikana, ila watoto wa Penina hawakujulikana. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba baraka Bwana ambaye amekuandalia ni baraka ambayo itashtua maadui zako. Baraka ambayo Bwana amekuandalia ni baraka ambayo itaweka vifungo katika maadui zako ambao waliokufunga. Hivyo vifungo ambao wamekufunga, siku ya leo inaenda kuwarudia. Hivyo vifungo wameweka katika maisha yako yanaenda kuwarudia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hilo neno ningependa kukuhimiza ya kwamba usilie kwa sababu ya machungu unapitia. Usilie kwa sababu biashara yako imerudi chini. Usilie kwa sababu umekuwa ukipitia mahangaiko. Ningependa kukualika katika kanisa letu ukuje ukutane na nabii wa Mungu akaweze kukuzungumzia, akaweze kunena na maisha yako. Kwa hivyo ningependa ukuje mahali hapa Mwiki. Tunapatikana siku ya Alhamisi na Jumapili, na tuko na kanisa lingine katika mahali sehemu ya Njiru ambayo inapatikana kwa chini. Ukifika mahali pale kuna mafuta inaitwa Mobilex. Utafika mahali pale, utatupigia simu kwa nambari ambayo ni 0721368762. Tunakuwa mahali pale siku ya Jumanne, Jumatano na Ijumaa. Karibu nyote mkaweze kukutana na nabii wa Mungu, mkakutana na mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, akaweze kunena na maisha yenu yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe, mbarikiwe.